Jamani, karibuni sana. Asante. Umependeza. Asante. Mrembo, umependeza sana. Na uzuri unachangia. Ni kweli, mashallah. Mimi naitwa Nuru. Ni mwenzangu naitwa nani? Ukisema cha nini wenzako tunawaza tutakipata lini? Pete. Afu mume wangu nimekumbuka. Ule dada ulisema ni malaya kweli. Mimi nilivyomtizama anaonekana ni malaya udada, si ndio? Mbona hujakosea mume wangu? Jamani, shemeji. Namshimeji. Acha mimi niwaage niondoke zangu nyumbani. Kwa sababu mmefika salama na nyumbani nimepaona. Ah, sawa shemeji. Karibu tena. Ah, bye. Nikutakie maisha mema mdogo wangu. Kwa hili ni haya, asante sana shemeji. Haya, karibu tena. Wewe unakuja kuja shemeji? Haya. Wewe unajishota maji ya kuchoma? Haya. Weka basi uje tupite. Mume wangu, twende. Wakati mume wangu ananiambia anakuja kuoa, nilifurahi sana. Nikajua kwamba nitapata mwenzangu wa kushirikiana naye. Lakini imekuwa sio hivyo. Mgongo ulikuwa unadharau. Una majibu mabaya. Yaani mpaka najikuta najuta kwa nini nilimshauri mume wangu afanye vitu kama hivyo. Lakini tuachane na hayo. Nilichokuitia hapa, naomba tushirikiane kwa hali na mali. Tumdhibiti mume wetu aache umalaya. Atulie na sisi. Ndugu wangu, sijui umenielewa hapo. Wewe kahaba wewe. Naomba unisikize tena unisikize kwa makini. Hiyo michezo yako ya ajabu ajabu unataka kuianzisha mama, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Kiufupi, wewe nyumba imeshakushinda. Yaani imekushinda na wewe mwenyewe unajua hilo, na mume wangu anajua kabisa wewe nyumba imefanyaje? Imekushinda. Sasa tunaniambia mimi eti tuungane, oh tumtulize mume wetu, aache umalaya. Wewe ukuweza? Mimi sio ndugu yako. Mimi sio ndugu yako. Alafu kwa wetu sisi atutichubui kama wewe. Lakini sikujua kama unaenda kuoa mwanamke chizi kiasi hicho. Mwanamke taila, aeleweki. Sopa. Unajua kabisa mimi siendani na hayo maisha. Siwezi kuishi kwenye maisha ya malumbano. Alafu unajua kabisa mke wako mimi hanipati kwa chochote. Siki pesa, siki uzuri, si kwa chochote. Alafu mimi na mwanya. Na si mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo mume wangu, namba talaka yangu. Mke wangu, sasa unazungumza vitu gani? Wakati naoa, nilioa ili niishi na wanawake wawili, yani wewe na yeye. Uwe bi mkubwa au bi mdogo. Sikuwa na maana ni kuache wewe mke wangu. Lazima ujue hivyo. Nuru, tumetoka mbali sana mke wangu. Mbali. Unaniambia swala ni kuache ili je kwa nini yani kwa mfano? Sikia, nipe muda nitamrekebisha tu, nitazungumza naye. Sawa? Wewe kama dada, mpokee kama mdogo wako. Labda na mapungufu mdogo ndio ukana nayo, lakini usifikie hatua hiyo, nakuomba please. Muache wewe mwanamke, muache mume wangu, muache. Mtu anaomba talaka mwenyewe kwa nini usimpe? Kabisa mwenyewe mume wangu, nipe talaka. Mpe hiyo talaka, unamcheleshea kazi gani? Kwanza umdani anatubana kabisa, yani mimi sitaki. Yani sitaki endelee kuwepo huko. Kiufupi, anatubana mke wako umdani, mimi siishi kwa amani wala sipumui. Mpe talaka yake aondoke. Kama kaamua kuniachia mume na nyumba niachie. Alafu kingine, mke wako malaya. Sio unalijua hilo? Tena malaya. Unasemaje wewe? Unaniita mimi malaya? Ambaye nimekukaribisha nyumbani kwangu alafu unaniita mimi malaya, sio? Ngoja nije nikuonyeshe mkuu. Pete, pete, nani? Nuru. Agwa. Nuru. Nuru, agwa. Nuru.
Binti, unatafuta nini kwenye maisha yangu? Ha! Una kipi cha kutafuta kwenye maisha yako wewe? Hmm? Kwa kipi nikutafute mimi kwenye maisha yako? Mtu mwenyewe kula kulala, mimba ushiki wala mtoto upati. Alafu mwezi tayari hivi naje kusema uhakika. Ha? Unavyojua jasiri aache asili yake. Na ili utimize malengo inabidi uwe na nguvu. Nawaambia familia yangu na washukuru sana kwa kunijali. Ila waambia kuwa sasa naingia kazini rasmi. Sawa mdogo wangu. Pia najua unajua nini cha kufanya. Ndio dada.